Wafula Chebukati sasa ameweza kwa mara nyingine kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Nairobi. Hii ni baada ya Wafula Chebukati kuweza kushindwa ama kutokuwa na uwezo wa kukumbuka. Mtazamaji, Wafula Nyonyi Chebukati ameweza kupata haba ama ameweza kukumbwa na ugonjwa wa kutoweza kukumbuka, yaani memory loss. Hivi sasa katika hospitali ya rufaa ya Nairobi, Wafula Nyonyi Chebukati anaendelea kupokea matibabu na bado inaaminika kwamba hajaweza kufariki. Chebukati is not dead already. According to reliable sources, it had been revealed that the man had died, but we can now confirm that Wafula Wanyonyi Chebukati is alive and kicking. Many Azimio la Umoja supporters had really wished for the sudden demise of this man. The truth about Wafula Chebukati's health at the Nairobi Referral Hospital. Wafula Chebukati, who was ferried to that hospital at 3 a.m. yesterday night, morning night, has now confirmed that he is recuperating well, or he is recovering well from the illness that had captured